Karibu katika channel yako pendwa ya Kidawa. Kama ilivyo kawaida, kila siku kuletea tips mbalimbali za kimaisha. Leo nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kujisajili na kujiunga na Threads kwa njia rahisi zaidi, moja kwa moja. Ambacho unapaswa kuwa nacho ni kuwa na akaunti ya Instagram. Kama tayari na akaunti ya Instagram hapo, unaweza ukaifollow pia, tukaendelea kupashana habari kupitia akaunti ya Instagram kwa jina la @Kidawa. Hasa moja kwa moja, mara baada ya hapo unatakiwa kuinstall application ya Threads. Moja kwa moja utaingia kwenye Play Store au Apple Store. Moja kwa moja utaenda kuinstall hiyo application ya Threads kama ambavyo unaona hapa, Threads and Instagram application. Kwa sababu mimi nimeshajisajili tayari, nitabofya okay. Utabofya okay hapa, moja kwa moja itafunguka. Ikishafunguka, kama na Instagram account basi ta connect, na kama huna basi tabofya hapa kwenye switch account, select any account. Mfano naweza ku select, kama naweza nika select account hapa, alafu uweze kuona nini kitafuata mara baada ya kujiunga hapo. Ukisha select hivi, unaona inakuja kama hivi. Sasa moja kwa moja mimi sihitaji let's say connect kwa application hii hapa, nitahitaji kwenda connect kwa application nyingine ama account nyingine. Connect kwa account hii hapa ya Kidawa. Moja kwa moja utakuta maybe wakati mwingine za kuletea bugs kama hizi, unaweza ukamua ku login kwa njia nyingine. Maybe mimi naweza nikamua text, alafu baada ya hapo unaweza kuona inakuja confirmation ambayo atanitumia. Umetumia kwenye namba hii hapo ngapi? 43. Sasa nitaenda kwenye message zangu niweze kuangalia kama kuna message hiyo tayari. Okay, wameshanitumia. Okay, nitacopy account moja kwa moja, nitakuja hapa kwenye Threads account. Baada hapo basi moja kwa moja okay, nita paste hiyo namba, alafu then nita confirm. Hii ni swala tu la usalama wa account yako, kwa hata usijali. Kwa mimi hapa nita confirm ili sasa niendelee hatua inayofuata. Hii ni style tu ya login. Sasa baada hapo unaona account yangu tayari inaenda kwenye hatua inayofuata. Basi mimi hapa nitaandika import from hapa kuna sehemu ya kuandika jina, nitatumia hiyo la Instagram, lakini bio hapa nitatumia hiyo ya Instagram link hapa, nitatumia hiyo ya Instagram. Sasa mimi nitaimport kutoka kwenye Instagram. Sasa import kutoka kwenye Instagram, unaona tayari nimeshaimport moja kwa moja kwamba mimi nani na nini. Basi nitaendelea. Baada ya hapo unaona kuna hii ni public au private account. Mimi nahitaji public. Basi kama nahitaji ya private basi tabofya hapo kwenye private. Baada hapo unaweza kaamua kwa follow the same account you follow on Instagram, basi ambao tayari maybe wameshajiunga, wengine hawajajiunga. Basi moja kwa moja nitabofya au nita click follow all. Baada hapo tunaona kwamba kuna how Threads works hapa, wanakuambia powered by Instagram, kwa maana kwamba inawezesha Instagram na nini, na haya mengine utaweza kusoma au masharti na vigezo jinsi ya kuweza kujoin kwenye hii Threads. Ni rahisi. Bofya join kwenye Threads. Ni rahisi, utabofya kama hivi. Hii ni moja ya platform mpya ambayo imeingia mjini kwa hivi sasa, ambao unapaswa pia kujifunza kutumia. Sasa kupitia channel hii nimeweza kukuletea, na moja kwa moja unaona tayari account imeshafunguka. Account yenyewe ni hii hapa, na watu unaona tayari wameshaendelea kushare taarifa zao moja kwa moja. Sasa hebu twende tukaangalie. Mimi account yangu ni hii hapa ya Threads, kwa hiyo naweza hapa support chochote. Unaona hapa support chochote. Okay, profile yangu ni hiyo. Wakati pia tunaona hapa difference ni ndogo sana kuhusiana na ukurasa ule wa Instagram. Unaona hapa sehemu ya profile iko huku, lakini sehemu ya doti ni hizo. Sehemu zingine nitaendelea kukueleza jinsi ya kuweza kwa cross ya post na nini na kadhalika. Hapa ni home, zile story na nini nazikuta kama hivi. Watu washajiunga, watu wengi sana washajiunga huku. Unaona maisha yanaendelea. Lakini pia unaona watu wanaendelea kama hizo account unaweza ka follow na nini, na unaweza ka search hapa account. Mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Hapa unaweza kaenda kuandika post yako. Let's say mimi nahitaji kupost picha ama kupost chochote, basi nita select okay, taangalia. Naweza nikamua hii hapa, alafu baada hapo unaweza ukaandika chochote, na baada hapo unaweza ukaposti post yako, na inakuwa inaenda moja kwa moja kwenye ukurasa wako wa Threads. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukabofya sasa kwenye kuview. Unaona account yako jinsi ambavyo inaonekana na nini, replies taonekana huku na mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo hapo unaweza ukaamua kubofya like hapa kwa ajili ya kuweza kuandika comment,
ukiandika comment na post hapa, ndio hiyo kama Instagram tu hapa kuriposti ama kukopi hiyo quotation na nini ambao mtu ameandika, lakini hapo unaweza kutumia kwa ajili ya add story ama post feeds, tweet ama copy link na share pia. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia kwa urahisi sana hii threads kupitia connect kwenda kwenye Instagram. Ni rahisi simple tu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumekamilisha hivyo kuweza kuona tunafanyaje ama account inafanyaje kazi. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, na hapo unaona juu hapo unaweza kuamua kuswitch kwenda kwenye Instagram, na kwenye Instagram pia unaweza kuswitch kwenda kwenye hapo unakuja na switch tu unaenda moja kwa moja kwenye threads. Unaona, yani across simple kiasi hiki.